Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo nitakuelekeza jinsi ya kuzuia mtu yoyote kuona picha zako za Facebook. Unaposti picha kwa ajili ya kumbukumbu yako binafsi na utaki uone watu wengine wa nje waione, au utaki paka baada ya muda fulani ndio uje kuiachia. Moja kwa moja utabonyeza hii sehemu hapa. Baada hapo utabonyeza neno set. Baada hapo utapandisha juu, utaingia sehemu pameandikwa post. Utagusa neno post. Baada hapo utabonyeza who can see your future post. Utabonyeza hapo. Baada hapo utaona imekuletea sehemu ya kubadilisha, lakini utabonyeza try it now. Baada hapo utabadilisha, mfano mimi nimeweka waone marafiki peke yake, lakini wewe unaweza unagusa hapo, nimeenda lako, unagusa ile neno friend. Baada hapo unagusa see more. Baada hapo unagusa only me. Kwa hiyo hapo ni wewe peke yako ndio utakayeweza kuona na picha ambazo unaziposti, mpaka wewe uje tena ubadilishe. Karibu sana, usije kusubscribe hapo kurudi nyuma. Ukitaka kubadilisha, ukitaka kusave, ukirudi nyuma watakwambia discard au keep editing. Wewe utabonyeza keep editing. Kwa hiyo ukibonyeza keep editing, tayari moja kwa moja posti zitakuwa keep editing, discard, moja kwa moja posti ukiziposti zitakuwa zinaenda vile ulivyoseti wewe. Karibu sana, usisahau kusubscribe hapo chini.